Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, mimi ndugu yenu katika imani nimejitokeza hapa. Lengo na madhumuni nimekuleteni biashara. Na biashara yenyewe lakini ni ya kufanya na Mungu, sio kufanya na watu wenzenu. Biashara yenyewe ni jengo la msikiti loko nyuma yangu hapa linavyoonekana. Ili jengo limekwama hapo kwa maana ya 200 za Waislamu eneo hili ambao walijichanga ili kujenga msikiti kwa sababu hawana msikiti katika eneo hili. Na eneo hili hapa tulipo ni katika kijiji cha Iponyanguzu, mtaa wa Bugaka, kata ya Kishiri, katika wilaya yetu ya Nyamagana mkoani Mwanza. Ndugu zangu, tunakuombeeni msaada. Pia ajitokeze mtu ambaye anaweza akatusaidia. Tunao msingi wa jengo la imamu pembeni ambao pia tunahitaji apatikane mtu ambaye anaweza akatusaidia kujenga jengo hilo ili imamu aweze kupata mahala pa kuishi na kuendesha ibada na masomo mengine ya kidini katika eneo hili. Lakini vile vile eneo hili pia linazungukwa na maeneo ya watu takriban watatu ambao maeneo yao yameingiliana na eneo la msikiti. Kwa hiyo akipatikana mtu mwenye uwezo akaweza kuwanunua hawa watu ili eneo hili la kituo liwe ni la kutosha zaidi. Kwa mawasiliano zaidi na maelezo zaidi, namba zetu za simu zitapita hapo. Shime alaikum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Leo tunaingia sehemu ya pili ya adabu za la ilaha illa Allah. Tunaingia sehemu ya pili ya adabu za la ilaha illa Allah. Mkikumbuka sehemu yetu ya kwanza tulisema la ilaha illa Allah inazo adabu za aina tatu. Kuna adabu al-qabliya, kuna adabu al-musahiba na kuna adabu al-ba'diya. Tukazungumza adabu za kablia na tukaona ziko ngapi. Leo tunaingia sehemu ya pili ya adabu za la ilaha illallah. Na somo letu lilikuwa linasema hatuna la ilaha illallah. Na tukasema hatuna la ilaha illallah katika sehemu nne ambazo tulizitaja kule mara ya kwanza. Hatuna katika ubora, katika ukamilifu, katika elimu, hatuna la ilaha illallah. Sasa leo tunaingia sehemu ya pili ya adabu za la ilaha illallah. Ndugu zangu wa Islam, la ilaha illallah kila mmoja anajua uzito wake ulivyo. Hiyo la ilaha illallah kila mmoja anajua uzito wake ulivyo. Na maneno haya au dhikri hii la ilaha illallah ndiyo dhikri bora baada al-Qur'ani al-Karim. Ndiyo dhikri bora baada al-Qur'ani al-Karim. Yani baada ya Qur'ani, baada ya mwenyeno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna dhikri bora zaidi ya la ilaha illallah. Kwa hiyo tunakosa faida, tunakosa ubora kwa sababu tunaikosea adabu. Sasa leo tunaleta sehemu ya pili ambayo inaitwa adabul muswahiba. Adabul muswahiba, adabu za wakati unaisoma la ilaha illallah. Adabu wakati unasoma la ilaha illallah, unatakiwa uwe na adabu zifuatazo. Ya kwanza, an yastahdhira maanaha ijmalan. An yastahdhira maanaha ijmalan. An yastahdhira maanaha ijmalan. Wakati anaisoma ahudhurishe maana ya la ilaha illa Allah katika nafsi yake, katika moyo wake, kwa ujumla wa maana hizo. Ayastahdhira maanaha ijmalan, ahudhurishe maana za la ilaha illa Allah katika moyo wake kwa ujumla. Asiwe anasema tu la ilaha illa Allah kwa sababu ya kuimba, la, awe anajua la ilaha illa Allah, hakuna mola yoyote wala hakuna Mungu yoyote wala hakuna kilichopo kingine chochote wala hakuna aliyepo mwingine yoyote anayepaswa kuabudiwa illa Allah. Sasa wakati unaleta hiyo, usio wakati huo wewe kumbe unaabudu pesa, kumbe unaabudu mtu. Kuna watu wengine wanawanyenyekea watu kuliko wanavyonyenyekewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa unapoleta hiyo ayastahdhira maanaha ijmalan, ahudhurishe maana kamili, aipe uzito kamili wakati anaitamka, uzito wa ukamilifu wake kwa ujumla. Hiyo ni adabu ya kwanza. Ndio maana tunasema huwezi kufanya la ilaha illallah katika adabu kabisa, huku unachati la ilaha illallah, huku unachati la ilallah. Ah, utakuwa umepata dhikri lakini huwezi kupata zile vitu vitatu, vitu vinne nilokutamkia kule mwanzo, hutavipata. Na haya ndiyo ambayo yanasababisha sisi hatunufaiki na hizi nyiradi za aina ambazo tunazifanya, kwa sababu hatuchunzi adabu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili katika adabu, katika adabu musahiba za la ilaha illallah, muraatu hurufiha, muraatu hurufiha, kuzichunga na kuzitamka vizuri herufi zake, kuzichunga na kuzitamka vizuri herufi zake. Kuna mtu anasema la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Hapo umekosea, tena umekosea sana. La ilaha, hapana. Mwingine anasema la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aa, hayo ni makosa. Eh, mtasa la ilaha illallah, la ilaha illallah, hapana. Unatakiwa uzichunge herufi zake na uzitamke zinavyotakiwa. La ilaha illallah, sio la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aa, mahala ambapo panahitaji shada uweke shada, mahala ambapo pana kupaza harakati mbili upaze harakati mbili. Eh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aa, kwa hiyo katika adabu za hilo la ilaha illallah, muraatu hurufiha, ni kuchunga herufi zake wakati unaitamka hiyo. Na mashekhe zetu, mashekhe zetu, na waomba jamani, muwe mwenye kuturekebisha simamuma. Eh, muwe mwenye kutukurekebisha. Utasikia hata mwezi wa Ramadhani anasema Allahumma inna kafu, Allahumma inna kafu. Tunasikia haya baada ya kusema Allahumma innaka afun. Eh, muwe mnaturekebisha mnaposikia pale ambapo tunakwenda upogo upogo. Ya nne, ayadhkura bahjata wa quwwatan, ayadhkura bahjatan wa quwwatan, amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa anamuokopa Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa anamtaja kwa nashati. Utaona kama neno mabadilika, eh, maneno mabadilika lakini hayana maana moja. Ayadhkura bahjatan wa quwwatan, amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amtaje kwa uchangamfu na pia amtaje kwa nguvu, kwa ujasiri. Unapomtaja Mwenyezi Mungu tumia ujasiri. Sio unamtaja Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Ni mgonjwa wewe, ukiwa mgonjwa sawa. Eh? Mtaje Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Hivyo kiruka kwa mnyonge. Ayadhkura bahjatan wa quwwa, amtaje Mwenyezi Mungu kwa nguvu, atumie nguvu. Si maana sauti ya juu, usiwe legelege kabisa kama mtu ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu amesinzia. La ilaha illa. Eh, unamtaja kwa, mtaje kwa nguvu lakini pia umtaje kwa uchangamfu. Uchangamke. Unajua siku ya kiyama ila ilaha illa Allah itatuokoa watu wengi sana. Yuko mtu atakuja siku ya kiyama daftari lake lote bovu, daftari lote bovu, isipokuwa ukurasa wake wa mwisho tu ndio utakuwa umetamka la ilaha illa Allah mukhlisan, utamuokoa. Kwa hiyo si uradi mdogo, na huu ni uradi ambao umetajwa na mitume wote tokea dunia inaumbwa, viumbe wote tokea dunia inaumbwa, la ilaha illa Allah wameitamka. Kwa hiyo umtaje Mwenyezi Mungu. Ya tatu, adabu ya tatu, ayadhkura bahjatan wa quwwa, amtaje Mwenyezi Mungu kwa nguvu na uchangamfu.
Ya nne, an yakuna dhikruhu raghabatan fi marudati Allah. An yakuna dhikruhu raghabatan fi marudati Allah. Iwe ile dhikri yake ile anategemea kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An yakuna dhikruhu raghabatan fi marudati Allah, iwe ile utaji wake wa kumtaja Mwenyezi Mungu anataka apate radhi ya Mwenyezi Mungu. Usiingie katika kundi la dhikri unataka fulani akuone, Sheikh Mansuri akuone na wewe kumbe upo. Haikusaidii kitu. Hata kama utadhukuru la ilaha illallah marefu 10, marefu 30, haikusaidii kitu. Ufanye hivyo raghabatan fi marudati Allah, uwe unapenda kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni adabu hiyo. Sio unafanya la ilaha kwa sababu ni shekhe wako, we ni mtu wa muridu sana, kwa la ilaha illallah. La, ili shekhe wako akuone, umepiga chini, hakuna chochote, umekiuka adabu. Hiyo ni adabu ya nne, an yakuna dhikruhu raghabatan fi marudatillah, iwe ile dhikri yake la Allah anataka apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adabu ya tano, an yanfiya al-aqwana min qalbihi. An yanfiya al-aqwana fi qalbihi, aondoe hisia za heshima za viumbe wengine kwenye moyo wake. Yani asilete kwenye moyo kwamba Mwenyezi Mungu ndio anafaa kuabudiwa, aondoe. An yanfiya al-aqwana min qalbihi, aondoe, asafishe, akatae kuwemo kwa hisia ya kumheshimu mtu mwingine zaidi kuliko Mwenyezi Mungu katika moyo wake, aondoe vitu vya namna hii. Hiyo ni adabu ya tano. Adabu ya sita, wa anyajlisa kajulusi fi tashahudi. Anyajlisa kajulusi hi fi tashahudi, akae kwa adabu katika mkao wake kama anavyokaa vile kwenye tahiyatu. Anyajlisa kajulusi hi fi tashahudi, akae kwa adabu ule mkao wake anapomdhukuru Mwenyezi Mungu kama anavyokaa kwenye tahiyatu. Sio unaleta la ilaha illallah umenyoosha miguu yako. Hiyo sio adabu ya la ilaha illallah. Kama ni mgonjwa, sawa. Kama ni mtu ana dharura, mtu mzima sana, sawa. Lakini unatakiwa ukae kwa adabu. Kama vile tunavyokaa kwenye sala, vile kunakuwa mikao inakaa kwa adabu, na wakati unaleta hilo la ilaha illallah wanasema anyajlisa kajulusihi fi tashahudi. Adabu ya sita, akae mkao wake wakati anamdhukuru Mwenyezi Mungu kwa adabu kama anavyokaa katika tahiyatu. Kwenye tahiyatu ukae ovyo tu, ukae vyovyote bali. Kwa hiyo lazima unapoleta la ilaha illallah, usioleta la ilaha illallah umechukua mguu wako umeweka juu ya mguu mwingine, yani umefunga nne. Alafu la ilaha illallah. Hiyo ni hiyo si adabu hiyo. Hiyo ni ya sita. Adabu ya saba, wa ayyahtimahu, na ndio ya sita. Wa ayyahtimahu bi Muhammad Rasulillah. Ayhtimishe mwisho kabisa, ayhtimishe kwa kumtaja mtume wetu Muhammad, mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sallallahu alaihi wasallam. Wa an yahtimahu bi Muhammad Rasulillah, ahtimishe kwa kumtaja Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yani anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ile ya mwisho kabisa akifunga anasema Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni katika adabu. Sisi ambao tuna wale ambao wanafanya nyiradi la ilaha illallah, basi ni vizuri kama utafanya 100, unafanya 110, unafanya 300, unafanya 1000, 10,000, basi mwisho kabisa ile 10,000 ya mwisho kabisa uhitimishe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, uhitimishe hivyo. Hizi ni adabu, zinaitwa adabul muswahiba. Ni katika aina ya pili ya zile adabu za la ilaha illallah. Ya kwanza tulisema ilikuwa inaitwa adabu al-qabliya. Hii ya pili inaitwa adabu al-musahiba. Naishiliza hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.